Sono introduction metà. Ecco. Father Hilary, Baba Patro, visitor, mgeni, teachers, walimu, and my fellow pupils na wanafunzi wenzangu. On behalf of Father Gigi, kwa niaba ya Baba Gigi, I would like to thank Father Gigi for visiting our school. Nataka kumshukuru Baba Gigi kwa kutembelea shule yetu. Welcome and God bless you. Karibu sana na Mungu akubariki. Thank you. Thank you.